Nilikuwa mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka mitatu kule Japani, usomea udaktari. Sela wangu. Did you listen to Jeff and Professor Hamo in the morning? Here's what you... I believe that song is almost 30 years old, released back in 1992. The artist's name, Freshly Mwamburi. Real name, Mwamburi Mwakachola. Career spanning 40 years. And you may be wondering, why are we playing a 30-year-old song on the studio today, in the studio today? Well, guess what? The song has been remastered and remixed into a reggae version, released this past week, and already there's more than 50,000 hits on YouTube alone. Imagine. And by the way, it's a real story. Hmm? It's a true story, according to Freshly Mwamburi. Fair ilikulwa. Ilikulwa na ikakulwa. Na airfare. Sasa kama wazee wetu fair au ilikulwa sisi. Well, joining us live is a great honor to have the legend inside the studio. I don't know how you pulled it off, Katiba. Freshly Mwamburi is in the studio. Freshly, mambo vipi? Poa kabisa. Hey, mazee, he's looking good, eh? Guy born in 1958, he's 63 years almost. Yes. 62, 63, hapo. Yeah. Hey, karibu sana ndugu. Asante. So, you're joined by Engineer. Engineer, you're the one who is behind this remastering and re-release? Yes. You're the one? Yes, I am. You poured your money into this? Yeah, exactly. Umeamini ii ni classic? Yeah, exactly. Ishaya. Freshly. Yeah. Isturi ni ya kweli? Hii tuwe usuri ni ya kweli. Putueleze. What happened? Kuliendaje? Unajua, kipendaruhu unanyama mbichi. Kwanza huyu msee nilimpenda sana. Na kisegi cha ukweli. Nilimpenda sana, ikatokea ni kwamba yeye anaenda kusemea daktari. Nikagharamika kama vile nilivyozungumza hapo ndani. Sasa nilipotoka kule kurudi akaja na vituko kama hivyo. Sio nikajikuta niko namna hii, lakini nashukuru kwa sababu unajua kuolewa ama kuoa. Hii ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo singeweza kumlaumu. Pengine kama ingekuwa mimi nilikuwa nimemwahidi hivyo na ende kule nipate mtu kama hivyo, pengine ingefanya the same. Kwa hivyo nilisema pengine ni bahati yake, ni Mungu alikuwa amepanga. Ako wapi sasa? Yuko huko. Hapo mjini? Hapana. Yuko huko. Alirudi Japan? Si kwa bwana yake huko. Mungu sikika je. No, by the way, humfikiria? Au hiyo chapter iliisha, ulifunga? Unajua maji, majabari huenda ukupwa na karudi. The waves in the ocean. Yeah. Siyajia kutumia na zari jukumbushi. Aha. Kumbuka tu. Yeah. Kama vile sasa wana sivu mwala vuhimba na mayo. Kwa hivyo kama wanapewa kwenye radio, pengine pita mani sapu, Stella. Mm-hmm. Kwa hivyo kama maji, ya bari ya nakupwa na ya narudi. Rudi. Ya na nakupa, uh-huh. Na Rudi. Leo utati. What an inspiration that. Na Freshly umepanga uncle zako zote, umewaita hapo. Just imagine. Pale kwa airport. Imagine. Mkimsubiri. Sasa, kwa shangwe. Na sasa, okay, passengers. Mabiria. Yeah, mabiria. Wanatoka kwa ndege, wanatoka, unangoja. Alafu mabiria wanatoka, uh-huh. Si tuna hamu ya kuangalia, yeah. Mgeni wetu. Mm. Mwisho kabisa alitoka nyuma kabisa. Na mtoto mkononi. Nikashangaa, nikafikiria. Mkweli ama ni macho yangu? Nikasongeza miwani vizuri. Lakini sasa nikasema suwa kidogo nyuma, nika mtu kafupi. Na waka pamoja. Imagine. Ya nilitaka nianguke, yeah. Lakini bahati nzuri. Yeah. Nilikuwa na mzee wangu akanishikilia. Nimetumika mwili mzima, kesho nimiminika hivi. Alikuwa ameenda miaka mingapi? Hapo alikuwa na kama miaka 7 hivi. 7? Yeah. Lakini si mlikuwa mkicommunicate? Alikuwa tunawasiliana. Yeah. Na sulekia niambia mimi nikirudi. Hapo kumekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini usijali. Usijali. Mimi nitakuja nyumbani, mm-hmm. Na nitakueleza vizuri, utaelewa.
sasa sikujua zaidi kwamba kuna vitu gani vinaendelea. Mwana mtu usikuambiwa. Kuambiwa. Ili jorese. You know, there was no internet those days. Mm-hmm. Yeah, to make a selfie au... Hata smoke signal. Mwana kuuliza kama mwini Jeff ungefanya nini. Ish, hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Wewe ulifanyaje hiyo siku? Ilibidi nitulie. Mulienda nyumbani na yeye? Ah, au na hawa? Sasa ndio. Akiwa na bwana yake. Okay. Ulimkaribisha? Utamkaribishaje mimi ni kweli umeisha? Oh. Unaweza kukaribisha kitu kama hicho kweli? Ndivyo ukaanza kuandika ama ndio sasa kabisa nifikiri nitafanya nini sasa? Nijikumbushe kivipi? Yeah. So kuna ndio mimi artist. Kocha alifanya haya mambo. Katika wimbo wa Stella. Yeah. Wewe unaona mimi sisi upatikana. Upatikana sana. Na tulipo tupatikana na kina mama. Sababu wao ndio maua yetu. Imagine kuna watu Nairobi hapo mbosa hata manyumba. Mtu anapenda nyumba ghorofa kama nani kwa leo yako. Kwa hivyo utokea. Na ulijua itakuwa hits sana hii song, ulijua itashika kabisa. Sikujua. Sikujua kama itakuwa hivyo. Yeah. Lakini unajua wimbo wote unapotunga lazima unaangalia ni maneno gani unazungumza. Unajua music ni mafunzo. Ni message. Yeah. So natumaini pengine uliwatouch watu kwa kifi, kwa kivipi? Fono kama leo una mchumba wako kwenda Japan, si ndio? Mm-hmm. Si lazima ende Japan kama freshly. Yeah. Cheza nje tupini mpaka tukuje kuona. Unaona? Sasa ikiwa tunatoka mzo lakini freshly sifanyiwa. Na mimi tafanyiwa mimi. Unaona pale? Sasa pengine mambo kama hayo. Yeah. Elimu kama hizo pia zafanya. Zafanya watu pofari wapende wimbo. Mm-hmm. Lakini siku tunaje kwamba ungependwa hivyo na watu. Lakini kisa kisio kipata. Nataka kuulizaje freshly. Mm-hmm. Sasa wakati wenyu nyinyi hamkuwa na internet, hamkuwa na YouTube, hamkuwa na Facebook. Mm-hmm. Kuuza box. Sasa wimbo ukiutoa hivi, ulikuwa una market aje ndio wimbo wako sasa ukajulikana kabisa hivi? Niko tunatumia maradio, lakini huko nje kuna wizi na papa kutuibia. Paris. Paris. Mm-hmm. Paris. Mm-hmm. So radio wewe mwenyewe wabeba tape yako wapeleka waleta radio station. Unazungumza mtu kama Jeff, rafiki yangu kama yeye. Mm-hmm. Radio unampatia CD yako ama cassette yako. Kuliko ni makasi. Cassette. Sasa rafiki yako sasa atakuwa anacheza. Lakini siku hizo ilikuwa tu KBC. Siku ile radio peke yake ndio KBC. KBC. Moja hiyo. Moja peke yake. Mm. Kila mtu asakwa kina nani? No time. Unaona? Kwa hivyo ilikuwa shida. Hata nyimbo kushezo ni kazi. Paka uangalie vizuri. Lakini namshukuru sana bwana mmoja mbele Mario Sevi, Eddie Fondo. Eddie Fondo. Ah, namshukuru sana. Sana. Bila. Eddie Fondo. Nashukuru sana. Na huu mtu wetu wa Roga Roga, najua alicheza hii song sana. Roga Roga. Fred Robach, Machoka. Ya, wakati wa Sanyo Top. Sanyo, Niko Chu. Oh, that's a good program. Lafuna Bili Omala. Aha. Hawa watangazaji katika KBC, walijaribu sana kusaidia wanamuziki. Hawa tu peke yake, lakini hawa wengine, siwezi kukwambia. Mpaka mwene pembeni. Ndio mimi leo. Lakini hao walikuwa kabisa kwa hiyo club. Kuna kana wao. Yeah. Unapatia kasi yako. Anacheza. Lakini hao wengine. Lazima kuna shida. Haki. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi kuna kumekuwa na redio nyingi. Na pia wanaotangaza pia leo watu ambao wanapenda music na wanaelewa namna gani kufanya. Kuna wakati kwa kutumia pesa. Pesa. Sasa kituni kimoja peke yake. Sasa tangu miaka karibu 30. Ndio hii kutoka hii mwimbo itoke. Yeah. Umekuwa ukifanyaje? Na shule nyingi mbogo na kufunza. Na mbogo anacheza mbogo live. Wapi? Yeah. Mbogo anacheza Machakos. Mm-hmm. Hapa ndio anacheza sana. Na pia anacheza hapa Nairobi. Na Mombasa na ena zunguka tu kwa Mombasa kila mahali kwa kijiji hii. Yeah. Yeah. So isipokuwa ni corona ungekuwa bado unafanya live shows zako? Yeah. Mm? Yeah. Kurudi mzee tu. Nasema mkamzima stages. Yeah. Yeah. Nimeshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, so some may decide to remaster this song. Kwa nini? What is it? Uchungu. Uchungu wa miaka 30. Oh yeah. Zinazidi kunikereketa na kuniumiza. Na sponsor wangu pia vile akaumia vile vile akasirika. Akasirika pia vile vile akasema pana. Tufanye. Tukaamua. Mkaamua. Engineer, mnajuana kutoka kitambo ama? Yeah. Tumejuana kitambo. Lakini hata wimbo mwenyewe mimi nimeusikia sana wakati tukiwa vijana. Ukienda kwa kule kuna mchezo wa dance, live music. Kila band lazima icheze huu wimbo. Kwa hivyo hata mimi nilipenda sana. Na baadaye nikakuja kujua Mwamburi. Kukutana naye nikasema sasa kuangalia vile wimbo unajulikana. Angekuwa mtu ambaye anafanya vizuri katika life. Lakini kwa nini hii iko namna hii? Na tukiongea kaniambia unajua hiyo pirate imefanya vibaya sana. Ukitoa ilikuwa inaitwa Santuri. Inatengenezwa, kila mtu anatengeneza. Yeah. Ndio tukakubaliana tujue tunafanya tutafanya namna gani. Tunaweza kuifanya tena. Na kwa sababu siku hizi kuna YouTube na hizo vitu tuone kama naweza kumsaidia. Kwa hivyo ndio maana ke tuka decide kufanya hiyo wimbo. No, reggae version. Kwa nini reggae version? Nimefanya hivyo kwa sababu gani? Kwa kila mmoja, uwe ni mzee, uwe ni kijana, utapenda wimbo huu. Kwa sababu hakuna asiyependa reggae. Hakuna mzee asiyependa reggae ama kijana. Yaani iko kwa kila mtu. By the way, royalties bado upata freshly, royalties za hizo miaka yote kwa vile bandi kicheza hapa, radio station kicheza pale, royalties we upata? No. Ni kama Fadhili Williams na Malaika, siyo? Yes. Just like that. Yeah. Hakuna royalties. Hakuna. Hata wakati mingine hajui nani amecheza wimbo wake. Hata anaona kwa TV na hajui. Wimbo wake. Yes, unachezwa na watu wengi. Na yeye hajui. Sina kumiza sana. Ah, inanitia. Yaani kama vile ulikuwa na kidonda na kimepona futu kuuza tena. Inauma. Yeah. Sasa tafanya nini? Rubbing salt into a wound. Well, maybe he has another chance 30 years later because the song was released this past Tuesday, already more than 50,000 views on YouTube. We'll give you the details. Freshly is asking, ungefanya nini? Eh? Engineer, ungefanya nini? But this is a song of love that's 30 years old, folks. It spans a generation and it's just been remixed. Freshly Mwamburi's hit song, Stella Wangu, is now available on YouTube. Go to Freshly Mwamburi and you see the Stella Wangu remix. It's right there. 50,000 plus hits in its first week. That is not too bad. Congratulations. Hey, lakini hiyo upendo bana, upendo wa ndugu yangu. Bado unampenda sio? Kwa mbali. Kama salt bay. Kwa mbali. Ile nafasi yake iko na mwenyewe sasa hivi. Eh? Iko na mwenyewe. Yaani atu. Iko na mwenyewe. Na mtoto si mkubwa, ni mzima sasa. Ni mzima. Sasa kama Stella akisikiza hii kwa YouTube, let's say aende YouTube sasa, pale yako. Ungetaka kumwambiaje? Ni kumpongeza tu kwa vitu alivyofanyia. Ni kumpongeza. Freshly. Una familia yako? Yeah. Una Stella mwingine? Lakini si Stella, lakini una wako. Na na watoto wazima? Stella sana. Na wanajua huu alikuwa first love wako? Vizuri sana. Wanajua? Ndio mnakubwa. Wote siku zikashe mashaka zungu. Ndio. Yeah. Afrika walio soka mvira zamani. Hakuna kitu mtu ambaye ajui. Engineer. Kwa hivyo zungumza. Saizi mama anaangalia. Anasikiza hivi. Sasa hivi. This song will never be forgotten. Right? No. Never. Engineer, so far reaction ya hii wimbo, ya hii remix, ikoje reaction? Ah, it is surprising.
almost exceeding expectation. Yeah. Yeah, he's doing very well. It's incredible. You know, just being told in the first week, more than 50,000. Yes, yes. Yeah. Wimbo kama huu? Yes. Hey. Yeah. Yeah, it is doing very, very well. Yeah. Yeah. And I understand there are more projects in the future now. Sasa. Yes, this will be the launching pad for the other music that he has sung. Mm. We have listened to what he has, which he has not produced yet. Mm. And they look very promising. So we will move from here on and see what else we can do. Yeah. So folks, look out on YouTube, Freshly Mwamburi, or just Stella Wangu Remix. You'll see it right there. Yeah. And more in the future. By the way, do you see, ni kama rebirth yako, ni kama umezaliwa tena, unaona hivyo? Upia. Upia, I like that. Better than Mombasa, yeah. Upia, sio? Kabisa. Yeah. Second phase, kama, no, you're 62, bana, weni, stini na mbili. Mimi mzee, bana. Lakini unakaa poa sana. Utunza mwili. Mm. Yeah. Sio vivu na mwili wako. Na siri ni? Utumie kufanyia kazi. Na siri ni? Mazoezi. Ah. Mazoezi tu. Sita kuliza gani lakini. Lakini kujia mzani lakini. Ni mazoezi. Mazoezi tu. Freshly, mbona wakati wenu hamkuwa na kolabo? Labda wewe ufanye na Fadhili Williams, The Mushrooms. Mbotu kama hawa? Wakati na huo ni washashu wa msiki mpukua likuwa najua maendeleo kama hayo. Wivu. Ah. Mtu wana pengine mkufanya kitu kama hicho pengine utafanikiwa ama hivi. Yaani hakuna mtu alikuwa anaelewa. Mtu kila mmoja kipaki kibinafsi. Mm-hmm. Yeah. Engineer, who makes it? Who put this together? Well, the man I think Nixon. The Nixon is here. Nixon. Oh, the Nixon is you know, these are the fellows who know these things very well. Yes. That's a really good but we came with the concept, we agreed how things will go. Yes. Then the people who are professionals like Eric and Nixon are the people who put it together. Yeah. And they shot the video and they put all that together. Yes. Huh? Yeah. Wow. How long did that take? It took around 3 months. We got more than 3 months, man. Yes. Yes. But Kinisasa, you're going to speed things up. Yes. When do we expect the next one? Freshly, when? Your sound is very unique. And a lot of people are asking, unaweza kutuimbia a cappella kidogo tu, tuimbie hapo pale umeketi a cappella kidogo. Au watakustella. Nilikuwa mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka mitatu kule Japani, usomea udaktari. Stella wangu. Asubuhi na mapema saa moja bado na hiyo sauti. Hii ni kuzaliwa Mwenyezi Mungu. Hiki ni kipaji na Mwenyezi Mungu kanipa. Nitakufa nacho. How do you say regret in Swahili? Any regrets? Majuto. Huh? Oh? Majuto. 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 Unajuta. Yo. Any regrets? Una majuto. Mimi kujuta? Eh. Yategemea. Kuna majuto ya namna nyingi. Lakini najuta pia kumpoteza Stella. Ah. Lakini kwa mbali. Wewe bado unampenda. Kuna kakitu kwa roho. Nikumbusha tu. Nikumbusha tu. Yeah.
Kwanza kuniambia sasa hivi wewe Jeffu, umeoa na bila watoto. Lakini katika vile zama zako unapita pita Nairobi mtaani. Wa zamani wako wa zamani, mtoto afrani bado utamnyamazia. Akusalimu utamnyamazia. Ah, siwezi nyamazia. Umejikumbusha? Au wimbo ukicheza mahali na sasa utakumbuka? Nakumbuka. Wow, that is story of love. Story of love. Haya. Ya mwisho, maombi ya mwisho sasa. Ongea na mashabiki, utawaambiaje? Mashabiki ningependa kuwafahamisha. Kwanza ukimwona Simba amenyeshwa simuite nini? Paka. Simuite paka. Na ukimwona Kobe amenyamaza kimya kwa muda mrefu, huwa anafunga sheria. Kwa hivyo namaanisha kwamba mimi Freshie nilikuwa nimenyamaza kwa muda mrefu. Na siku nyamaza kwa ubaya, kwa sasa hivi niko tayari kuweza kuwapatia ngoma. Lakini nilifikiria kwamba kimi nikaona hii sera kwanza, wacha nitupe mbele. Sasa hivi niko na vibao 13 ambavyo vitafuata sera. Kwa hivyo naambia ndugu zangu, mashabiki wangu palipote mlipo, msubiri vibao vipya na ni moto. Moto kama pasi ya makaa. Moto kama pasi ya makaa. Hapo po. Hey. Hapo nimeongea. Sanifu.